ongea pia na Wakenya. Na tunashukuru wakati wa kwanza tulikuwa tumekuja wakati ule wa mchujo kupa nafasi ya kwanza utuongeleshe kwa sababu ya mambo yaliyofanyika huko Narok na maswali yetu. Asante sana dada na ndugu zangu, karibuni hapa nyumbani Karen, pahali mimi naishi na familia yangu. Mimi niko na furaha sana kupata nafasi nyingine tena kuongea wale wako Kajiado, wale wako Narok, wale wako pale Laikipia North, wale wako pale Baringo South, wale wako pale Loyangalani, jamii ya Wamani na wapenda sana. Na mimi wakipekee kati ya mimi na jamii yangu ya sana, na mlikuwa hapa kabla hatujaenda uchaguzi pande ya Purko Ward na pande ya Narok Township. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kutoa shukrani tele kwa kukubali wito wangu na kushikana na mimi na chama chetu cha DCP na Douglas Maskonde kuwa MCA wa kwanza wa chama cha DCP ya kula 6,000 na fujo mingi sana. Mimi mwenyewe nilifika huko nikapigwa mawe, nikapigwa bunduki, nikapigwa tear gas, lakini mimi ni kama Masai. Mimi ni mtu ambaye niko na ujasiri na siogopi chochote. Na na Wamasai wakaniingiza town na njia kubwa sana. Na pia nipongeze Wamasai kwa sababu wale jamii ya Wakikuyu wako pale walikuwa wametishwa sana ya kwamba hawatakubaliwa kupiga kura, na Wamasai wakasema watawalinda na watapiga kura vilivyo. Mimi nashukuru Wamasai sana pale Narok. Na pia vile niliahidi nyinyi, nikamwambia hiyo jamii ya Wakikuyu watu ya msimamo, kwa sababu kulikuwa na wasiwasi watapewa pesa wageuke. Pesa walipewa, wengine walikula 8,000, wengine 10,000. Wakasema hii pesa ya Kasongo ni ya kukuliwa na Kasongo kunyolewa. Wakakula pesa 10,000, 8,000, lakini mwishowe wakapiga kura kwa DCP. Douglas Maskonde akapata ushindi mkubwa sana. Na hivyo ndivyo mimi nilikuwa nataka. Mimi nilitaka kutengeneza uhusiano ya watu ya mlima na watu ya Maa. Na njia moja ya kutengeneza uhusiano ilikuwa ni kwamba watu ya mlima wampigie kura kijana wa Maa. Ndio tuanze kuona ya kwamba hii uhusiano wetu ni wa maana na ni wa ukweli. Watu wa Kikuyu wako pale Narok walikuwa na kura mingi sana, na wangesimamisha candidate Mkikuyu na ashinde kwa sababu ni wengi. Lakini mimi niliongea na Wakikuyu pale nikasema hapana, sisi natafuta uhusiano bora na Wamasai. Na sisi tunataka kuwaonesha ya kwamba sisi ni watu ya ukweli. Na sisi tukiahidi wewe kitu tutafanya. Na ndio nikawaambia Wakikuyu wote, nataka tupigie shemeji wetu Douglas Maskonde Mmasai kutengeneza uhusiano wetu. Na mimi nafurahi sana ya kwamba uhusiano wetu sasa na Wamasai pale Narok, pale Kajiado umekuwa wa maana sana. Hapa pia Purko Ward tulikuwa na kijana anaitwa Sanare. Na alijaribu sana, lakini akapata matatizo mengi sana. Huyu controller of State House Katole Metitu aliingia pale na kununua vitambulisho ya vijana na wale wa mama ambaye hawakuwaelewa nini ninaendelea. Kura zile zingekuja kwa Sanare, kura zaidi ya 800 zikanunuliwa, na wale walikuwa wameambiwa wapeane vitambulisho watarudishiwa. Na hawakurudishiwa vitambulisho, hawakuweza kupiga kura. Ndio Sanare akapoteza na kura 500. Lakini wale wote walimpigia zaidi watu 1,600. Nataka niwapongeze, niwatolee shukrani. Na niseme ya kwamba siku nyingine msiuze kitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndio kura yako na ndio haki yako. Na bila kitambulisho huwezi kupiga kura. Kwa hivyo hapo huyu Katoa alituchenga, akanunua vitambulisho ya watu wetu, na wao bila kujua, wengine hawajasoma sana, hawakuelewa, wakafikiria tu wanapeana vitambulisho wapewe pesa watarudishiwa, wakakosa kurudishiwa vitambulisho, na ndio kijana wetu akapoteza. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii niulize Wamaa, tukiendelea uchaguzi mkuu, tafadhali msiuze vitambulisho zenu.
kwa sababu hiyo ndio haki yenu. Kitambulisho yako ikishachukuliwa hutaweza kupiga kura. Na hivyo ndivyo DCP ilipoteza kiti ya Purko Ward katika kaunti ya Kajiado. Lakini pale Narok walikaa ngumu, walitishwa, lakini wakapiga kura na njia sawa sawa. Kwa hivyo mimi najivunia ya kwamba DCP ni chama ya Wamasai. Na imeonekana kabisa thihirisho kamili. Kiti cha kwanza ya DCP imetoka kwa Wamasai. Na vile nilikuwa nimeambia Wamasai ni chama yenu. 2027 kutakuwa na mchujo mkali kati ya chama cha DCP na UDA. Yes. Umasaini, unaamini chama cha DCP itakuja kuinuka na kuchukua viti vingi? Mimi nataka niambie Wamaa. Kiti chama ya DCP ni cha ya Wamaa. National chairman wetu David Parsina kutoka Kajiado East ndio national chairman wa DCP. Yes. Orpoyo Ole Kamwaro Yes. ndio deputy secretary general in charge of strategy Yes. katika chama cha DCP. For the first time katika historia ya Kenya ndio Wamasai wameshika chama yao. Yes. Hii ni chama ya Wamasai. Na mimi nataka kuambia Wamasai ya kwamba miaka mingi wametengwa, wamekuwa tu watu ya kutumika vibaya, wamesaulika, hakuna mtu nafikiria mambo yao. Mimi nimealika Wamasai tuunde chama pamoja, tutafute serikali pamoja. Na mimi nataka kuambia Wamasai ya kwamba ndani ya DCP tukienda kwa mesa kupanga vile Kenya itakaa, Wamasai wataketi pale. Huyu senator wa Kajiado Ole Seki ni principal katika United Opposition. Tunakaanga na yeye kikao na Kalonzo na Matiang'i na Martha Karua na Eugene Wamalwa na George Natembea na Justin Muturi. Tukipanga Kenya, Wamasai wako pale kwa meza. Yes. Huyu Kamwaro na huyu chairman wetu watakuwa pale tukipanga serikali. Kwa hivyo for the first time tangu independence, kwa sababu kwa hii muungano ya upinzani wale tunatafuta serikali na tutapata, tuko na umaarufu kubwa sana. Tukienda kupangana vile serikali itakaa, vile itagawa, kila sehemu itapata nini, ni nini, mipango gani imepangwa kwa kila sehemu, Wamasai watakuwa kwa meza. Na mimi sitaki Wamasai wakubali tena kukaa msituni, watume mtu mwingine aongee mambo yao. Sasa kama wale wako kwa chama cha UDA hii ya William Ruto, hakuna Masai yako kwa meza, hakuna. Wao watangojea ati William Ruto aende apange mambo ya Wamasai, akuja wapatie ripoti. Lakini kwa DCP, kupitia chama cha DCP, kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru, tukienda hii uchaguzi unakuja, tukipanga serikali mpya ambaye itakuwa kwa ofisi mwaka ujao, Wamaa watakuwa kwa meza. Serikali ikipangwa, mambo ya Kajiado itakuwa hapo, mambo ya Narok itakuwa pale, mambo ya Samburu itakuwa pale, mambo ya Laikipia North itakuwa pale, mambo ya watu ya JMC wale wako pale Baringo South itakuwa pale, mambo ya Waredile wale wako pale katika Laisamis katika Marsabit watakuwa pale. Kwa hivyo mimi ninajivunia sana ya kwamba for the first time mimi tumeshikana na Wamaa kutafuta serikali pamoja. Na ile tukienda kuwinda ile mnyama ambaye atapatikana akichinjwa na kugawa, Wamaa watakuwa wameshika njora, wakikata ile mguu wanataka, wakikata ile kitu wanataka, na hiyo mnyama hata chinjwa ama kugawa bila Wamaa kuwa pale, watakuwa pale. Kwa hivyo sote tukichinja, tukigawa, Maa ako na kisu, watu ya Narok anawapelekea, anakatia watu ya Kajiado anawapelekea, anakatia watu ya Samburu anawapelekea, watu ya Laikipia North watu ya JMC wanapelekewa. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Wamaa wote waingie katika chama cha DCP. Na mimi niseme, kuna wengine nimesikia wakitishatisha watu pale Narok, wengine atisimamisha watu huko, sijui DCP simamisha Kajiado. Hiyo ni porojo. DCP ni chama cha Wamaa. Tutasimamisha viti yote katika kaunti hizo zote, Narok, Kajiado, Samburu. Tutakuwa na candidate wa governor,
candidate wa senator, candidate wa women rep, wabunge wote na MCAs wote katika kila ward, na DCP. Hakuna chama ingine itawachia. Mimi sitaki porojo na mambo ya kupotosha wanachama wa DCP katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu. Hakuna. Kila mtu aende auze chama yake. Sisi katika muungano wa upinzani, pahali tutakuwa na maelewano ni kiti cha tuulizane sisi. Wewe Rigiji uko pale unataka kuwa rais, wewe Fred Matiang'i unataka kuwa rais, wewe Martha Karua unataka kuwa rais, wewe Natembeya unataka kuwa rais, wewe Eugene Wamalwa unataka kuwa rais, wewe Omtata unataka kuwa rais. Kama hii watu ya ODMB watatoa mtu kama ni Orengo akuje, tuulizane. Tunataka mtu mmoja ya kung'ana na William Ruto. Kati yetu nani yako na umaarufu wa kutosha? Nani yako na uwezo wa kusukuma hii mtu aende nyumbani? Tutasikizana, tutatoa mtu mmoja. Kama haitakuwa mimi, yule tutasikizana, nitamuunga mkono. Lakini vitu zingine zote ya gavana, ya senator, ya women rep, ya MP, hakuna maelewano. Kila mtu auze chama yake, tukutane kwa debe. Just for clarity, Your Excellency, you've said that DCP will field candidates in all elective positions. Yes. For the record. In Narok, for example, at the moment we've not seen a candidate for the governorship. Maybe we have senators. That is an assurance to the citizens of Narok that DCP will field a candidate, yes, even in the gubernatorial race. Mimi nataka nihakikishie watu ya Narok, ni mapema. Wengine wanakuja kuniona usiku kwa sababu wanaogopa serikali. Wengine ni watu wako na kazi kwa serikali. Wengine ni watu wako karibu na Ruto, lakini watatoka mwezi ya 8, mwezi ya 9, na watakuja. Nataka nitoe uhakikisho ya kwamba DCP itakuwa na candidate wa governor katika Narok County. Katika Kajiado already Ole Seki amejitolea. Samburu tukali tunangoja. Laikipia tutakuwa na governor. Pale Laikipia North, mimi nimeongea na jamii ya Wakikuyu pale na nimewaambia hawa tunataka tukue watu wangwana. Wale jamii ambao wako pale wamewachwa nyuma miaka mingi, na haitakuwa vizuri jamii ya Wakikuyu ambayo wako na kiti pale Laikipia West, wako na kiti pale Laikipia East, wako na viti pale Nyeri, kila pahali. Hao wamaa wako pale Laikipia North pia wapewe nafasi. Na mimi nimekubaliana, nimeita viongozi ya Wakikuyu pale karibu 300, nimekitisha hao chini, na tumekubaliana ya kwamba katika DCP candidate wetu atakuwa wamaa, na wale Wakikuyu wako pale 18,000 wataunga yeye mkono. Mimi nimeambia Wasamburu na wamaa wako pale waende waketi, watoe mtu mmoja waniletee. Wakikuyu wote wataunga yeye mkono na atapita asubuhi na mapema. Kama wanataka kukutana kwa nomination, kama wanataka kufanya ile ya wazee waketi community, sisi wengine wote tutaunga yeye mkono. Wakikosa kuelewana nitawapeleka nomination, lakini jamii ya Wakikuyu tumekubaliana kwa sababu ya kutafuta uhusiano mwema na hii ushirika wa maana kati ya watu ya mlima na wamaa, itakuwa ni ungwana na ni jambo nzuri. Wale wamaa wameumia pale siku nyingi, wapatiwe nafasi ya uongozi ndio pia waendelee. How about the Kajiado North, Narok North and Narok Town Ward? Are they going also to give a native Masai to fund? Mimi katika uongozi wangu pale Narok Township, kama ningekuwa mkabila vile William Ruto ananibandika ya kuniwekelea akijua ni uongo, kwa sababu mimi nikiunga yeye mkono, yeye hakuwa Mkikuyu, alikuwa Mkaleji, na niliunga yeye mkono nikawacha Mkikuyu alikuwa anaitwa Mwaura. Mimi si mkabila, mimi ni mzalendo wa Kenya. Kama ningekuwa mkabila vile Ruto anajaribu kunibandika, ningekwenda pale niambie Wakikuyu msimamishe Mkikuyu na angepita kwa sababu ni wengi. Lakini mimi nilisema hapana, tafuta ushirikiano. Sisi tunatafuta urafiki wa majamii ya kuishi pamoja. Wale Wakikuyu wako pale wanaendelea na biashara, Wamasai wanaendelea na ufugaji. Hao Masai pia wapewe nafasi waongoze. Kwa hivyo katika kila area tutakubaliana na hakuna maneno mingi. Mimi ni mtu very fair,
na mimi ni kwamba ya kusema hii jamii ya Wamaa imebaki nyuma kwa muda mrefu. Mheshimiwa, Tuinue pia pahali tunaweza na kura zetu pia wapate kipaumbele waweze kuongoza. Iwapo watu wengi wamependa chama cha DCP, utafanya aje? How do you make sure that the nomination are fair in the Maasai community, Maasailand? Ndugu yangu, mimi hapana mjinga. Saa ingine mimi nakaa mjinga, lakini si mjinga. Na wengine wanasema mimi ni mjinga, lakini mimi si mjinga. Mimi siwezi tukiwa na Wamaa tengeneza chama kubwa kama hii tukuja kuiharibu. Njia moja ya kuharibu chama ni kucheza na mambo ya nomination. Mimi nataka kuhakikishia wale wote wanataka kiti na tikiti ya DCP, tutakuwa na free and fair nomination. Pahali wazee watakaa waelewane, waseme okay, hapa tumeketi, tumelete fulani ndio candidate wetu. Nasema sawa sawa. Kama kumekosa kuwa na maelewano, hasa kwa jamii ya Wamaa, kwa sababu ni jamii ya maelewano na mazungumzo. Unajua kila jamii iko na mila zake na desturi. Jamii ya Wamaa ni jamii ya mazungumzo na maelewano. Pahali kutakuwa na mazungumzo na maelewano ya wazee na ya jamii, tunapatia tiketi. Wakikosa kuelewana, wote tunawapeleka kwa kinyang'anyiro ya nomination. Mimi na chama tutainvest, na tumeanza kupanga nomination mwaka mmoja mbele, kwa sababu wazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Sisi tunajua tutakuwa nomination mwezi wa 3 na itakuwa kali sana, kwa sababu chama yetu iko na umaarufu. Lazima tuanze kupanga mapema, na tumeanza. Ile tu nimeambia wale wanataka viti waingize watu kwa chama, kwa sababu itafanywa na ID, haitafanywa na IBC register, itafanywa na register. Wote wanataka viti mbalimbali, kutakuwa free. Your Excellency, if you have been marginalists for a long time, like the Ilchamus in Baringo, the Rendile in Marsabit. Angalia kama pale Baringo, pale Mkutani hawajapata rami. Lazima tutakuwa na affirmative action. Lazima hao watu ya JMC waangaliwe. Itakuwaje jamii nzima, the whole of Mkutani, tangu independence 1963 hawajaona rami na macho? Hao ni watu ambao nitawafikiria. Ukienda pale iko Pakera irrigation scheme ambayo tulikuwa tunasoma kwa jiografia tukiwa vijana. 1980s nikiwa form 1978 79 nikiwa form 2 tulikuwa tunasoma Pakera irrigation scheme. Ilikuwa na umaarufu sana, inajulikana. Imekufa, imewachiliwa. Pale tuko na vitunguu, watermelon, tuko na nini. Maburukas wameingia pale, wamekosa usaidizi wa serikali. Lazima tutaweka pesa katika Pakera irrigation scheme kuinua wale watu ya JMC wako pale. Ukienda pale hapo, wale yule governor ya Baringo County amemarginalize watu ya JMC pale katika county government ya Baringo. Hakuna mtu hata mmoja amepewa kazi ambaye iko na maana. Yet is a minority community ambayo inatakiwa iangaliwe. Kwa hivyo mimi nitaka niseme, ninawafikiria sana. Tukienda pale pande ya Warendile, wale wako pale Laisamis, marehemu Lawrence Lenaeapa ambaye alikuwa tulifanya kazi naye tukiwa Madio, tukiwa Madisi, akapanda mpaka akakuja kuwa msimamizi wa Ikulu, akakuja kuwa balozi. Katika mazishi yake mimi mwenyewe niliahidi watu ya Rendile ambayo nitawaangalia. Na nilikuwa nina mpango, kwa sababu nilikuwa kwa kiti, na hata nilikuwa nitaenda kuchangia Catholic Church ya pale Loyangalani katika makumbusho ya marehemu Lawrence Lenaeapa. Alafu nikatolewa kwa kasi kwa bahati mbaya. Mimi nataka niambie Warendile vile niliwaahidi kwa mazishi ya Lenaeapa, kwa heshima ya Lenaeapa na watoto wake Joan na Paula ambaye ni marafiki zangu, nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Warendile nitafanya juhudi kuwainua wapate nafasi katika kazi. Nilikuwa najaribu kuwapigania, lakini ilikuwa ngumu. Wametengwa kwa muda mrefu sana. Wamekuwa pale mambo ya shule, mambo ya hospitali, mambo ya barabara.
Mimi ningetaka kutoa hakikisho kwa Warendile wale wako pale Laisamis, nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ama nikuwe ndani ya ile serikali tutaunda, nitafanya kila juhudi kukimbia pale na kuwashughulikia na kuangalia masuala ambayo tulikuwa tumekubaliana na marehemu Lenape. Ndio. Your Excellency, speaking on marginalization, the Maasai are known for pastoralism and agriculture. But now, currently, we have a drought that is ongoing. Yes. Yeah. Narok last week got a bit of rain, but Kajiado County, there is a very bad drought that is going on. So, what is the plan when you get into government? What is the plan to benefit this community when it comes to, drought management? Ya kwanza ukiuliza Senator Seki, ukiuliza Governor Ole Lenku, nilipokuwa naibu wa rais kwa ofisi, kulikuwa na kiangazi kubwa sana. Nilishughulikia sana watu ya Kajiado mimi mwenyewe. Nilifika pale kila siku kuwasaidia watu ya Kajiado na kuhakikisha ya kwamba hakuna watoto, hakuna mama wamekufa kwa sababu ya njaa. Nilishughulikia sana mambo ya mifugo, kuhakikisha kwamba tumepata chakula, tumepata maji, kuokoa mifugo, kwa sababu hiyo ndio maisha ya watu ya Kajiado. Saa hii tunaongea kuko kiangazi. Rais na naibu wake hawana haja na hii maneno ya kiangazi, wako busy sana kwa mambo ya kutafuta kura na kuhonga watu. Chakula ambaye ingeenda pale Kajiado inapelekwa hapa Kinango, pahali iko chakula ya viazi, kuhonga watu ndio wapigie William Ruto kura. Ni aibu sana. Pahali chakula haitakikani hapa Gatundu kwa Uhuru Kenyatta, ndio mchele napelekwa, maharagwe napelekwa, lakini chakula natakikana katika Kajiado. Ya kwanza ni kwamba kiangazi ikitokea, ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba hatupotezi maisha, hatupotezi mifugo, na kushughulikia kwa dharura haraka sana kuhakikisha ya kwamba maisha imeokolewa na mifugo imeokolewa. Number 2, ndio hii maneno ya kiangazi tuiangalie kwa njia ya kudumu. Nikiunda serikali, Mungu akinisaidia kupitia kwa kura ya Kenya, mambo ya dams ni mambo ambayo tutaangalia na njia kubwa sana. Hapa Oloitokish, hapa Pipeline Road, kabla hujafika Isinya, William Ruto aliahidi kutakuwa na damu hapo. Ilikuwa ni uongo mpaka wa leo, hakuna kitu imefanyika. Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumejenga madams ya kutosha, ndio watu wapate maji ya kukunywa, ya mifugo na ya kulima. Number 2 ni kufanya mipango ya AFC, Agricultural Financing Corporation, wapatiwe pesa za kutosha kusaidia wafugaji wa wamaa. Siku iko kiangazi, kama iko shida, wanakopeshwa pesa kwa hali interest iko chini, ndio waweze kufanya restocking. Again, William Ruto alikuwa ameahidi pale Narok atatengeneza ile factory iko hapo ya tannery ya ngozi, ndio hizi ngozi wafugaji wakichinja, hizi ngozi za mbuzi, za ng'ombe, ziweze kuwasaidia wauze pesa, tutengeneze viatu. Unajua William Ruto alikuwa amesema viatu yote ya Kenya itakuwa ikitoka Narok. Wa leo tunafanya importation. Kwa hivyo mimi niko na mafikira mingi sana, hasa mambo ya extension services, kwa sababu njia ya kusupport na kuwasaidia wafugaji Masaini na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya ni kuwasaidia na madaktari wa mifugo na dawa, na pia mambo ya chanjo zile ambaye zinaweza saidia wafugaji. Again ni mambo ya maziwa. Kama sasa papo William Ruto tulipokuja naye 2023 hapo Kajiado, alipeana ahadi ya kwamba ataleta coolers 40 katika Kajiado, na Narok akahidi again 30 coolers. Hiyo yote ni uongo mpaka wa leo. Ilikuwa ni mwezi 6 baada ya sisi kuchaguliwa, akasema within 6 months mtapata coolers ya kusaidia nyinyi maziwa. Sasa tumeenda mwaka ya 4, ilikuwa ni uongo. Kwa hivyo niseme ya kwamba lazima tufikirie vile tutasaidia wafugaji na mambo ya coolers na mambo ya factories ya maziwa, ndio hii maziwa isiharibike, ndio ifanywe value addition. On that note, Your Excellency, Yes. Ukiwa tu pale kwa mambo ya agriculture, saa hii serikali inapeana mbolea ya bei nafuu, na sehemu nyingi za Kenya watu wamechukua hiyo mbolea kwa sababu ya ukulima. Kama upinzani, mkiunda serikali,
if you form the next government, what will be your best plan concerning agriculture? No, mambo muhimu sana kwa kilimo ni mambo inaitwa GMR, Guaranteed Minimum Return. Kutengeneza bei ile imekubalika isiende chini hapo. Mkulima akijua ya kwamba ng'ombe yake itanunuliwa na shilingi 40,000, atajipanga vizuri sana. Mkulima wa pale Ntulele wa ngano akijua gunia moja ya ngano itakuwa ni shilingi 8,000, atajua vile atajipanga. Kwa sababu kitu imeleta shida sana kwa ukulima ni mambo ya bei. Wakulima wanalima, wakipata mazao, maburuka wanakuja wananunua na bei iko chini. Saa nyingine wakulima wanaenda hasara. Mambo ya mahindi hapa Narok, tuko na mavuno mazuri sana ya mahindi na ya ngano katika Narok, lakini saa nyingine bei inakuja inaleta shida, inakuwa ni maburuka wanakuja kununua pale. Kwa hivyo ni mambo ya guaranteed minimum return, ni jambo ambayo tutashughulikia, serikali ambayo tunataka kuunda. Number 2, hiyo mambo ya bolea itaendelea, lakini itafanywa na usawa. Waleo bolea yote inaenda Uasin Gishu County, na nusu ya hiyo inaenda Uasin Gishu County, inaenda kwa mashamba ya rais. Ukienda pale Narok wanapata gunia moja, gunia 2. Ukifika pale kwa rais Uasin Gishu wanapata gunia 10, gunia 15. Na mashamba karibu yote ni ya William Ruto yake mwenyewe. Ingine amechukua kwa University ya Eldoret, ingine amechukua University ya Njoro. So unakuta hata ukiangalia ile list ya distribution, iko siku ilikuwa imeletwa kwa Senate, almost 70% ya bolea ile ya bei rahisi ambayo imekuwa subsidized na serikali inaenda katika pahali rais anatoka, au wengine katika the rest of Kenya wanapatiwa kidogo kidogo. So sisi tutafanya kwa njia ya usawa. Wakenya wote ni watendewe haki na waangaliwe kwa usawa, kwa sababu Wakenya wote, hii Kenya ni yao. Wapate bolea ya kutosha. Wale wa mahindi wapate bolea ya kutosha. Pale katika Loitoktok tuko na wakulima wa nyanya, tuko na wale wanafanya avocado, kuna wale wa vitunguu, au wakulima wale wanafanya horticulture katika Kajiado South, ambayo ni wakulima maarufu sana. Pia waweza kupata bolea ya bei nafuu. Lakini hii bolea isikue ati inapelekwa tu kwa mambo ya mahindi katika Uasin Gishu County na Trans Nzoia. Alafu hapo rais mwenyewe ndio mwenye mashamba karibu yote. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo tutaangalia, tufanye usawa ndio kila mtu aweze kusaidika. Your Excellency, one of your principals in your party has been accused of corruption in fertilizer when he was the minister. How do you say about it? Mimi ningekuambia ukweli ya kwamba hiyo ilikuwa ni madai. Mithika Linturi hakuna maneno ya fertilizer alifanya. Hiyo maneno ya fertilizer, mimi nilikuwa naibu wa rais, ilifanywa na rais mwenyewe na Felix Kosgei ambaye ni head of public service. Wote wawili walikuwa waziri wa kilimo na walishindwa kuachilia hiyo maneno ya fertilizer. Hata walikuwa wanataka kumshtaki kwa mambo ya uongo, ndio wekelee. Watu wenye kufanya mambo ya fake fertilizer ni William Ruto na Felix Kosgei na watu yao. Linturi is innocent na alifukuzwa kazi bila makosa, kwa sababu alikuwa anaonewa na alikuwa hatakikani, kwa sababu yeye hangekubali hiyo maneno ya ufisadi kuhusu bolea. Mheshimiwa, we have seen your recent visit to churches, especially Mount Kenya. Why are you being tear gas? Umefanya nini? Especially in holy places. Mimi napigwa tear gas na kupigwa na wahuni na polisi, kwa sababu mimi ndio niko na dawa ya kutoa William Ruto aende nyumbani. Kwa sababu 1, ninamuelewa vizuri sana. Number 2, pahali mimi niko na umaarufu, tuko na kura karibu milioni 7. Kwa hivyo ananiogopa sana na angetaka kunizuia nisiende kwa wananchi. Na hasa pale Mlimani Kenya ambaye mimi niko na umaarufu sana, eneo hilo limeamua kumfukuza aende nyumbani. Yeye angetaka kuligawa ndio hiyo kura isikuwe na maana, na mimi nimemkataza. Na nimemkataza kupitia kwenda kwa mikutano na kuongea na watu ya sehemu hiyo. Kwa hivyo angetaka kunitatiza nisifike kwa wananchi. Siku nilikuja Narok tariki 24, alinizuia kufanya kampeni kwa sababu huyu Maskonde alipata kura 6,000. Kama ningekubaliwa kufanya mkutano wa saa moja, angepata kura 10,000. Kwa hivyo mimi ndio anaogopa sana katika upinzani. Na ndio naona hakuna mtu mwingine anapiga katika upinzani. Mimi peke yake ndio ninapigwa.
Mpaka saa hii ameanza kutupiga kanisani, kupiga wamama, kupiga watoto. Pale Udhaya Witima walikuwa wamepanga kuniua hapo kanisani. Mpaka wa leo askari wanajulikana, wale walikuja kutuua hawajashikwa. Zile magari za polisi zilitumika zinajulikana, madriver hawajashikwa. Yule regional commander wa Nairobi ambaye alipanga hiyo mauaji na hiyo vita hajaashishwa kazi, hajashikwa, hajashtakiwa. Na sidhani watashtakiwa kwa sababu walikuwa wamepangwa na William Ruto na Murkomen na serikali. Lakini sisi tunasema hakuna shida. Tulikuwa kwa Inspector General tukaongea na yeye na akatuambia turudi tarehe 16, atuambie amefikisha wapi, tutarudi. Lakini tuko na habari huko ndani kwa sababu officers wengi wa polisi wamekasirishwa sana na hiyo vitendo ya polisi kushikana na wahuni kuumiza Wakenya. Maofisa wengi wa polisi karibu 95% hawataki hii maneno ya kupiga watu risasi, kuteka watoto nyara, kuua watu. Kwa hivyo ndani ya polisi tunapata information mingi sana. Wametuambia uchunguzi umekamilika, wale maofisa walitupiga wanajulikana, wale wanasiasa walipanga na kutoa pesa wanajulikana, lakini inakanyangwa wasistakiwe. Lakini wacha tungoje tuone vile itakuwa. Tukiwa hapo kwa makanisa, we have seen you visiting most of the churches in Mount Kenya. What measures are you taking to also visit kanisa, tuseme Narok Town, Samburu, Laikipia? What measures are you putting? Unajua mimi kama siku nilikuja Narok walinipiga na kunizuia, lakini mimi sikufi roho, nitakuja. Kama sasa siku ya Valentine Day tarehe 14 nataka kusherehekea siku hiyo na Wamasai, na nitakuwa pale NSM pale Melili Ward nyumbani kwa Orpoya Kamwaro. Tuko na sherehe kubwa sana ya kusherehekea uteuzi wake kama katibu mkuu wa chama cha DCP, na tutakuwa pale na wamaa karibu 20,000 tukiwa na sherehe kubwa ya maombi, sherehe ya kukula na kusherehekea na kuimba nyimbo za kitamaduni na kufurahia utamaduni wa jamii ya Wamaa. Nitakuja na wabunge tele, wanataka kuja kukaa na Wamaa. Tumeuliza Kamwaro watengeneze nyimbo za Wamaa, mavazi ya Wamaa, atuchinjie kimaa, tukuje tuketi huko tuongee na Wamaa, tuongee mambo yetu na tupendane na tuelewane na tusherehekee pamoja. Na tariki 23 nikielekea Kisii ambaye tuko na mikutano kubwa sana, nitapitia Narok Town pia kuja kusema asanti kwa watu ya Narok Town kwa kuchagua Maskonde na kuchagua DCP. Kwa hivyo nitakuwa hapo Narok. Kutakuwa siku ya Jumatatu around saa 5 nitakuwa hapo nisalimie watu ya Narok. Alafu nipitie hapo tusalimie watu pale Mulot. Alafu wa Kipsigis wamekuwa wakitaka sana kuniona, nitasimama Bomet niweze kuwasalimia wa Kipsigis ambaye ninawapenda sana, wananipenda, walinipigia kura kama naibu wa rais, na ninakuanga na shukrani sana na hawa, na sijapata nafasi ya kuja kuambia asanti. Hawa hakunitoa kwa kiti, William Ruto ndiye alinitoa. Mimi sina shida na Wakalenjin, walinipigia kura, niko na shukrani, wananipenda sana, mimi niliwatetea sana. Hata hii maneno ya shares niliambiwa timi nasema ni hao nilikuwa naitia shares zao kwa sababu walipigia serikali kura na wapati, na pia wameniambia wameumia sana, wameumia kama Wakenya wengine. Nitapitia hapo Bomeni wasalimie, alafu tuende Kisii. Tutakuwa huko Kisii karibu siku 3 na Bwana Fred Matiang'i. In the same Valentine Day, date 14, in Nesamplai, we have some leaders who are fighting the Narok North parliamentary seat in DCP, and they wish to be there. Are you allowing all leaders in Narok North? Mimi nimealikwa pale, na ni matumaini yangu kwamba Ole Kamwaro wamealika Wamaa wote na watu wote wa DCP. Hakuna mtu anazuiwa kuja katika sherehe na kuja mahali tuko. Wale watu wote wa DCP, wale watu wanatupenda, wale watu wafuasi wa Ole Kamwaro, wafuasi wa DCP, wafuasi wa Rigiji, Wamaa, mashemeji yangu, marafiki zangu, wote wamekaribishwa. Tukule, tusherehekee, alafu tuongee mambo yetu, kwa sababu sasa sisi tumekuwa familia moja, lazima tupange mambo yetu. Na lazima tuketi pamoja chini ya miti tupange mambo yetu. On that note, Your Excellency, concerning churches, we have seen many members, honorable members of UDA, accuse you of planning chaos to gain popularity. How do you... Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe unajua hiyo ni ujinga, kwa sababu pale Udhaya tulipigwa na polisi wakiwa na Land Cruiser ya polisi 3.
Rigiji atatoa wapi Land Cruiser ya polisi? Walikuwa na tear gas, Rigiji atatoa wapi tear gas? Walikuwa na AK47 assault rifle, atatoa wapi? Unajua saa nyingine ni mzuri watu ya UDA kuheshimu wa Kenya. Hata kama Ruto ameona sisi ni wajinga kwa sababu walituambia wameokoka tukamchagua, hatujafikisha ujinga kiasi hiyo. Aheshimu wa Kenya. Wa Kenya ni watu werevu sana, wanajua utajipiga namna gani na gari za polisi na bunduki na tear gas na risasi. Hiyo ni kukosea wa Kenya heshima, na wa Kenya wamemwambia waache ujinga. Hiyo ni ujinga ya kiasi ya juu sana na kubeba wa Kenya ufala. Wangetakiwa waende wakamate hiyo watu wawashtaki. Picha zote ziko. Hao polisi wanajulikana by name. Majina tumewapatia. Wamefanyiwa location, site location through GPS. Wamejulikana wale wote walikuwa kwa site. Majina yao inajulikana. Yote iko na Inspector General na DCI. Ashitaki hiyo watu. Then hiyo chapter ifike mwisho. Okay, Your Excellency, we want to see the issue of land. We want to now to focus on the issues of land. Yes. In Masai land. Yes. We have seen in most places in Masai land, places like Rombo in Kajiado South. Yes. In Kajiado West, hapa Kibiko. Yes. In Angata Barikoi in Kilgoris. Yes. There have been a lot of chaos and misunderstanding concerning land. Do you think the government has handled this issue in a way that's supposed to be? Hapana. Serikali na William Ruto ndio wenye kuchukua shamba ya Masai. Na hao Masai walikuwa wanajua William Ruto. Wengi sana wa Masai hawakupigia William Ruto kura, walipigia Raila Odinga na walikuwa wanamuogopa kwa mambo ya wizi ya mashamba. Na ni kweli wa Masai walijua. Na sijui kwa nini hawakutuibia siri. Kama wangetuambia vile tunajua leo, hatungempigia kura. Yeye appetite yake ya mashamba sijui ni aina gani. Hapa Kibiko tuko na shamba hapo karibu 2800 acres. Iko line imepangwa ya pipeline ipitie hapo na itafanyiwa compensation karibu 3 billion shillings. Sasa William Ruto na huyu PS anaitwa Nixon Koril na Wakalenjin au MPs wa Kalenjin wa Ruto wamejipea hiyo mashamba yote katika hiyo line imepitia hapo. Sasa hiyo mashamba watakuwa compensated hiyo 3 billion. Na ndio Wamasai wamepigwa pale, wengine wameuawa. Christmas Wamasai hawakuwa na amani. Wamepigwa hapo. Wameumizwa. Na mjumbe wa area huyo anaitwa Sunkuya pia hako na shamba hapo William Ruto. Ndio hawezi ongea. Women rep hako na shamba hapo hawezi ongea. Unaona? Sasa huyu Kato Kontrura hako na shamba hapo ndio hawezi ongea. Sasa mimi nashindwa, wewe Kato, wewe Sunkuya, wewe women rep Lea, bonda mnachukua mashamba ya Wamasai mnashikana na Wakalenjin kuibia watu wenu mashamba na kuua Wamasai ndio mtajirike? Kwani nyinyi ni viongozi ya saa ngapi? Alafu mtarudi ati wewe Kato unataka kuwa governor ya Kajiado. Utachaguliwa na nani? Kama wewe unashirikiana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai Kibiko na kuchukua pesa, ati ulafu utakuja kuambia watu ya Kajiado West na watu ya Kajiado North ati wakupigie kura uwe governor? Ati wewe Lea unataka ati uwe women rep Kajiado? Au wewe Sunkuya hapo Kajiado West ati unataka ati Wamasai wakupigie kura ati wakurudishe mara ya tatu, na wewe ndio umeshikana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai? Mimi nataka kuambia Wamasai watulie tu. Tumebaki mwezi 15 tuende uchaguzi. Mimi nikichaguliwa rais nitafuatilia haki ya Wamasai. Hii dhuluma yote inafanywa Wamasai haitaendelea milele. Hii ni mambo ambayo tutaangalia. Na lazima shamba ya Wamasai itarudishwa. Itakuwaje community land ilitolewa ikiwa holding ground ya ng'ombe ya Wamasai? Ruto na watu yake kutoka jamii yake wakuje wachukue mashamba ya Masai, wapeane kwa Kenya Pipeline, wapeane kwa Kenya Railways, wachukue shilingi bilioni 3 wajisaidie. Wamasai wanakufa hapo na njaa. Hiyo ni makosa kubwa sana, ni mambo hatuwezi kubali. Ukienda pale Uaso Kedong Ranch, William Ruto aliahidi Wamasai hapo atanunua shamba hapo apatie Wamasai. Pesa imetolewa karibu 8 billion. Shamba imenunuliwa, amechukua analima ngano. Kuliko apatie Wamasai shamba, yeye mwenyewe ndiye analima ngano. Sasa itakuwaje unachukua pesa ya serikali unanunua shamba ya Uaso Kedong almost 11 billion, 8 to 11 billion. Alafu hiyo shamba wenyewe unajikatia unalima ngano pale. Ukienda mambo pande ya
shamba ya Olkiobo land. Hii ni 5000 acres ambayo iko pale Masai Mara. Hakuna mtu ajui. William Ruto na Ole Ntutu governor wamechukua hiyo shamba ya Wamasai. Alafu Ole Ntutu atatakuja kuambia watu ya Narok watu wampigie kura akuwe governor. Wewe Ole Ntutu umeshikana na William Ruto kunyanyasa Wamasai kuchukua mashamba yao. Alafu utakuja kusema nirudisha kama governor 2 term atitumalize kazi na William Ruto. Watu ya Narok watakuwa, mimi nitaaibika sana nikiona ile shida wamepitia mashamba yao. Ni kupigia William Ruto na Ole Ntutu ati warudi kazini ndio wakuje wachukue ile mashamba ambayo imebaki. Inasemekana title imekuja. Nani ameona hiyo title? Nani anajua mpaka iko wapi? Tutajuaje hawajakata shamba ingine kwa Mau Forest wanasema ni ya kula eka 1000 ya Wapurko hapo Limanet hapo town ya community haijaulizwa. Hakuna mtu anaweza wa Masai ndio walitoa hii shamba ya mambo yao. Nyumba haitapewa Masai bure ati wakuja wauze yao. Pesa ya kujenga manyumba imekatwa watu mshahara. Alafu shamba imeenda, mshahara imekatwa, manyumba ijengwe, alafu wa Masai wakuja ati wauziwe. Hii ni mambo ambayo hawezi kubalika. Ukienda hapo Mau pale Orukuto adjudication karibu 7000 acres. Wa Masai wametolewa pale kama wanyama. Wamepigwa na polisi kama wanyama na hawajapatiwa compensation. Na wale wa college ambaye walikuwa Mau Forest wamekuwa compensated. Lakini hao watu ya Orukuto ambaye ni Wamaa wanatolewa bila compensation. Hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo, kwani the Masai is a children of a lesser god. Kama hao wa college wanakuwa compensated, wale walikuwa Mau, imekuwaje hao Wamaa hawajakuwa compensated? Mimi nataka niambie watu ya Orukuto ya kwamba serikali ambayo mimi nitaunda, hili ni jambo ambayo nitatatua ndani ya miezi 3 ya kuchukua serikali. Lazima watapata compensation, kwa sababu lazima wapate fidia. Itakuwaje watu wanatolewa just like that? Tena mimi niseme ninaaibika sana kwa sababu jamii ya Wamaa wanaheshimika sana kwa mambo ya kuchunga mazingira, kuhifadhi mazingira. Na ndio Kenya inajulikana kwa mambo ya utalii, na watu ya Maa wanajulikana na kuheshimika katika dunia nzima. Lakini unaona pale Mara, rais amekuja amejenga hoteli pahali iko corridor ya wanyama kupitia. Sasa hao wanyama wameanza kurudi. Hao wanyama ndio huleta watalii, na watalii wakija ndio walete pesa ambayo inasaidia Wamasai, ndio inasaidia county government ya Narok. Sasa hao wanyama wakija wapotee, watalii wawache kuja, hao Wamasai watafanya nini? Hii Mara Wamasai wamechunga zaidi ya miaka 3000. Wamechunga more than 3000 years, wamehifadhi hiyo ecosystem. Itakuwaje William Ruto amechaguliwa president 4 years ago, Ole Ntutu na MP wa Narok wamemkubalia akuje aharibu mazingira akijenga mahoteli yake ya kujitafutia utajiri, alafu watalii wapotee, alafu uchumi wa Narok uharibike? Hii ni mambo ambayo hatuwezi kubali. Na hizi mahoteli tutakuja kuzingoa tukichukua serikali. Hakuna hoteli itakuwa kwa corridor ya wanyama serikali yangu itakubali kuwe pale. Na mimi ndio nataka kuuliza watu wa Narok wanichagulie viongozi na tikiti ya DCP, watu shujaa, watu wako na ujasiri, watu hawana uoga, governor mshupavu ambaye hana uoga, MPs ambaye hawana uoga. Tushikane na hawa ndio tulegeshe mali ya Wamasai, kwa sababu hii kazi itahitaji rais kama mimi, tukishikana na governor na MPs ambaye wanapenda Wamasai, wanaheshimu watu yao, ambaye wanawashughulikia, ndio tufanye kazi pamoja. Na ndio mimi niweze kufaulu, ndio naomba nichaguliwe wabunge wa chama yangu, ambaye sasa tukiwa chama moja, mimi nikiwa mkuu wa serikali na ni wale wa chama yangu, nikiwaambia sasa ile mashamba yote William Ruto amechukua turudishe, wanasema ndio. Tukiambia ile mahoteli imejengwa ya kuharibu animal corridor, ile ya migration tutoe, wanasema ndio. Tukiwaambia ni ile watu wanataka compensation, wanasema ndio. Kwa hivyo mimi naomba Wamasai Narok, Kajiado,
munipatie viongozi shupavu, viongozi ambaye hawana uoga, viongozi ambaye wamejitolea kutumikia watu wao. Ndio mimi nikiwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya nikuwe na maaskari shujaa ya Wamaa ambayo watanisaidia kuregesha mali ya Wamasai, kuchunga mambo yao, kuchunga maslahi yao na kuhakikisha ya kwamba ile dhuluma wametendewa na serikali ya William Ruto imerekebishwa. Lakini wakinichagua mimi alafu waende wachague watu ya William Ruto, hao watu ya William Ruto hawezi rekebisha ile makosa William Ruto amefanya. Sasa hao wabunge wako akina Aramat, hao ndio wanapigia Ruto makofi akichukua shamba ya Uaso Kedong analima ngano. Aramat hawezi ongea. Tukipata huyo mama hako hapo Narok town, huyu Pareno, hii shamba imechukuliwa town, ako pale haongei. Huyu Lentutu ndio wanachukua mashamba na William Ruto. Sasa Wamasai watapata haki namna gani wakisema ati watarudisha ati ile watu wako na William Ruto, na ndio wamepata dhuluma kwa William Ruto, wamenyanyaswa na serikali ya William Ruto, au wajumbe wakiwa makofi. Lazima wafanye mabadiliko, wapya, watu wazuri, watu ambao wanapenda Wamaa, watu ambao wanapenda watu wao. Watakubali Wamaa kudhulumiwa wakiwa kwa uongozi. Mimi naomba sana jamii Wamaa, tafadhalini muingie chama, tutafute viongozi wazuri ambaye watafikiria maslahi ya watu wao, ambaye watakubaliana na mimi dhuluma imefanyika. Sasa kama huyu Sunguya huyu wa Kajiado West lazima afukuzwe kwa sababu hii shamba wameiba na William Ruto. Sasa yeye watu ya Kajiado West watamrudisha namna gani? Na ambaye yeye ndio hiyo jamii ya Wamaa amewafanyia dhuluma. Itakuwa ni makosa kubwa sana. So lazima tutasaidiana nao kutafuta viongozi ambaye wataregesha heshima ya Wamaa. Your Excellency, you've talked a lot on the Maasai community, Narok, Kajiado, Samburu and all other the counties to give you DCP leaders. I'm asking a question. How about if the United Opposition Principals decide to field candidates? Are you guys going to zone or talk of balancing so that at least you can have a way of winning? Because if, for example, Jubilee fields a candidate, DCP fields a candidate, Wiper fields a candidate, DP and all the... Sidhani iko shida ndugu yangu. Wacha tupambane. Jubilee ilikuwa na candidate Narok North, Narok Township. Akapata kura 74, tukapata 6. Iko makosa gani? Sisi tutapambana, kila mtu ajenge chama yake. Kila chama ni independent. Ile maneno tutasikizana na United Opposition ni mambo ya rais peke yake. Na labda mambo ya jiji ya Nairobi na jiji ya Mombasa. Hiyo ni muhimu tukubaliane. Lakini katika Narok, katika Kajiado, chama zote zishindane. Mimi siogopi kushindana na Jubilee, kushindana na Wiper, kushindana na yeyote. Si hata wote walikuwa na candidate hapo. Hakuna chama hivyo na candidate. DCP iliwanyoa yote. Lazima mtu auze chama yake. Nimeona wengine wakilalamika, kwa nini Rigiji akienda mkutano anasema governor ni DCP, senator ni DCP, MP ni DCP, nani ni DCP? Hata wewe ukipewa microphone kama chama yako ni Jubilee, sema hiyo hiyo. Sema governor ni hii, ni hii, ni hii. Wananchi wataamua. Kila mtu auze chama yake. Na uwezi kusema mimi nisiuze chama yako kwa sababu ati wewe uko. Wewe ukipewa microphone, pigia chama yako debe. Wananchi ndio wenye kuamua. Lakini hatuwezi sema tufanye zoning ati Kajiado ati Narok tuachie chama hii, ati Kajiado tuachie chama. Hapana. Kila chama iko na manifesto yake. Kila chama iko na umaarufu yake. Na mimi watu ya Kajiado na Narok na Samburu vile tunapelekana, naona mimi nitawatumikia vizuri wakinipatia wajumbe na magavana kwa chama yangu. Ndio pia niwe na nidhamu, niwe na viongozi ninaweza ambia hapana, tuliagana namna hii na watu ya Narok, tufanye vile tuliagana. Lakini wakilete mchanganyiko, waniletee mtu ya independent, waniletee mtu ya chama ingine, huyo kiongozi mimi sina uwezo juu yake. Kwa hivyo yale ningetaka kutimiza katika Maa sitaweza. Na mimi niambie watu ya Maa, mimi nimejitolea kama Rigiji kupigania haki za Wamaa. Wameumia siku mingi sana. Na mimi nataka kuambia Wamaa wanipee nafasi, wanijaribu. Nataka kuwaomba kwa heshima. Wanajua mimi siogopi, mimi ni mtu ya kusema ukweli, mimi ni mtu ya kutimiza ahadi. Yale mambo ambayo tutasikizana na Wamaa na wahakikishia hiyo mambo nitatimiza.
na itafanyika. Yes, Lakini nataka kuwaomba ndio hiyo maneno ifanyike, lazima wanisaidie na viongozi ambaye ninaelewana na hawa ambaye wako kwa chama changu, ndio yale yote tuwe na viongozi ya kunisaidia kutimiza. Your Excellency, to Narok, you had a very big rally during, I think DCP was just beginning that time. You were trying to tell Honorable Kenta come to DCP. Now that he have gone to Jubilee, is the SG in Jubilee, what will you say about him? Are you still looking for his partnership in different ways? Ole Kenta, Moitana Ole Kenta ni rafiki yangu na ni kiongozi mzuri, na nilimuomba akuje tufanye kazi na yeye, lakini ameenda katika chama kingine. Kwa hivyo mimi nitajipanga mpya. Unajua sasa hii siasa si harusi na si deni na si familia, ni siasa. Yeye ameamua aende chama kingine na ni haki yake na tunamtakia mema. Lakini atapambana na mtu ya DCP. Hiyo ndio ukweli. Tutakutana na yeye kama mtu ya DCP, kama wale tu atakuwa na UDA, wanaume ni kuonana alafu wanaheshimiana. Mimi nitakuwa na candidate katika DCP. Niulize tu swali, Your Excellency, naitwa Election Mopel, sorry to take you back from Paran FM. On the previous interview, you said Douglas Masikonde will be the firstborn of DCP in the by-elections that have been conducted in Narok County. Now that has 27 election to win maybe the large number of votes from the Maa community. Mimi nataka kukaa na watu ya Narok vizuri, na nimesema niko na shukrani vile waliniheshimu na kuchagua Douglas Masikonde, na hiyo ndio chanzo nzuri sana. Mimi nitakuwa na gavana, senator, women rep, wabunge 6 na MCAs, I think they are 30 katika Narok. Tutakuwa na candidate in every elected seat, na nitakuja Narok kupiga debe, na mimi nina uhakika nitashinda hizo viti yote. Nina uhakika ya kwamba Wamaa wameona mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mimi niambia Wamasai lima wapigie Masikonde kura na hawawezi bwana, na hiyo imefanyika. Wamasai wameniamini, wamejua mimi ni mtu ya kusema ukweli na ni mtu ya mpango. Tutasaidiana na hawa, na mimi nataka wanitafutie viongozi wazuri, viongozi wa heka. Au watu yao. Kwa hivyo niseme tumeanza vizuri sana. It's a good beginning. Hata hao walilia sana. Hao vijana saa ile karibu vijana wengine wawili wajinyonge kwa kusikia vibaya, kwa sababu walidanganywa ati huyu nipatie kitambulisho, chika hii pesa kidogo, sijui nifanye nini, nitakurudishia, wakaishia. Sasa watu wamerefuka na tutawafundisha. On the issue of Douglas, on 24th, you were tear gas in Narok, you were ulinyimwa kuongea na watu wako, and Douglas still win with a margin of 2,000 votes. If you were given a chance to engage with your people in Narok town, what will that by-election be? Angeshinda na karibu 15,000. Kwa sababu watu saile nilipigwa, watu wengi sana waliigiza uoga, wakaogopa, wakasema kama Rigiji mwenyewe. Tena kulimwagwa polisi na GSU kushurutisha watu wasipige kura. Watu wengi sana walikaa nyumbani, wengine walienda wakarudi. Kura hiyo ya Masikonde angepata kura 15,000. Lakini kwa general election ni ngumu kutisha watu wasipige kura, kwa sababu hata hakuna polisi ya kutosha ya kumwaga Narok. Wanaongezwa KWS, wanaongezwa prison. Kwa hivyo uchaguzi atakuwa akitafuta zile kidogo zinaweza patikana. Kwa hivyo uchaguzi itakuwa mzuri. Tungeshinda na maji ni sana. Kama kwanza ningepewa nafasi niongee na watu
ningewahimiza niwaambie wasiogope, lakini sasa nilipigwa, nikaongea karibu dakika 6, ikakuwa ngumu, lakini wamaa walinikinga na wakanisaidia, wakanionyesha njia ya panya route ya kupitia mpaka nikafika Narok Town, na wakanisindikisha mpaka Nerengangare. Kwa hivyo niseme general election itakuwa sawa, itakuwa safi, tutashinda kwa kura mingi sana. For your information, 2 questions. just a minute. For your information, we have a route called Rigiji in Narok right now. Yeah? We have now a route called Rigiji route, the one you passed by. Inaitwa Rigiji route. Hiyo ni sawa. We've seen the UDA party aspirants being hosted in State House, and I've seen you spoke a lot about the sacredness of the house on the hill. And are you planning to host the same meeting, or what is the message do you send to DCP aspirants and supporters pertaining that meeting that attracted 12,000 plus aspirants? Hiyo mkutano haikuwa ya aspirants. Ilikuwa ni Ruto anataka kuonesha watu yake ya Rift Valley ya kwamba ako sawa, kwa sababu watu yake wameanza kuigiza baridi ya kwamba atapoteza kiti cha urais. Sasa yeye anafanya sinema ya kuonesha ya kwamba agali yako sawa. Watu waliambiwa waende pale walipe kila mtu shilingi 2,500 MCS. Sasa hii watu ya Nairobi na hii watu ya Mlima unajua ni wafanyabiashara, wakapiga hesabu pale. Watu wakienda wanapewa shilingi 10,000. Ukienda State House unahongwa na shilingi 10,000 ndio uende nyumbani. Wakapiga hesabu wakaona kwa sababu wao ni viongozi watapewa 20,000. Sasa wakaona wa invest 2,000 wapate 18,000, na ikiwa mbaya sana wapatiwe ile ya kawaida 10,000 watatengeneza shilingi 8,000. Lakini kufika pale rais akajua, akapunguza akawapatia 5,000, wakapata shilingi 3,000 faida. Hiyo ilikuwa ni biashara. Hiyo watu yote hakuna mtu wako na haja. In fact walipofika kwa gate wakaanza kuiba one time. Hilo jambo la kupindua State House, ambaye ni ofisi ya heshima sana katika Jamhuri ya Kenya, kuwa ni pahali ya ufisadi na hongo, ni jambo la kuhuzunisha sana. Na nimeona kuna watu wameenda kotini. Hata Rais Moi hakuna siku alifanyia mkutano ya KANU katika Ikulu, alikuwa anafanyia pale Kenyatta International Conference Center. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafanyia hapa Bomas of Kenya. Mwai Kibaki alikuwa anafanyia Kasarani. Huyu ndio rais wa kwanza kufungua State House kuwa pahali ya ufisadi, pahali ya hongo na pahali ya siasa ya vyama. Na ukweli ni kwamba pale kazi sasa imesimama. Hakuna kazi ya Kenya inaendelea. Kazi inaendelea sasa ni kutafuta kiti ya urais kupitia hongo. Pesa inachukuliwa Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawana chakula, inaletwa pale kuhonga watu. Pesa inachukuliwa katika mambo ya capitation ya kupeleka watoto shule, inaletwa pale State House ya kuhonga watu. Hata pale kwenu Kilgoris iko shamba hapo, ile ilikuwa ya Mrubi, rais pia amefungua kambi hapo. Pesa iko hapo na container. Siku wako hapo wakisi wanakuja na chukua pesa. Watu ya Narok wanakuja wanachukua pesa. Na Wakenya wamejua ni pesa tu wanachukua. Na hawana mambo mingi, wanakuja nachukua pesa naenda nyumbani. Nachukua pesa naenda nyumbani. Juzi amekuwa hapo Sagana State Lodge hapo kwetu karibu kwangu. Akatoa 90 million. Baada ya siku 3 watu wakanipigia simu. Wakaniambia sisi tulichukua pesa kuja ututubie, ili pesa tulipata tutasaidia wengine kufika mkutano yako. Nikaenda mkutano ya watu 30,000. Hii tu ni mambo ya watu kuchukua pesa. Imekuwa sasa the relationship between the president and the people is transactional. Ni mambo ya biashara. Hakuna mtu wako na yeye, hakuna mtu wako na haja, lakini yeye sasa unfortunately amepindua Ikulu kuwa crime scene, pahali ya kwamba corruption and bribery inafanyika openly. Hata hafichi. Unajua hata bribery hii ya polisi ukipatia pesa anaficha kidogo, unajua si kitu mzuri. Lakini huyu William Ruto na huyu mtu yake ya mkono, huyu Kindiki, hawafichi. Wanabeba pesa na magunia. Kila kitu ni kuhonga watu, na uzuni yake ni ya kwamba hii ni pesa ya public. Ni ile imeibiwa, ya watu. Ndio hospitali haina dawa. Ndio hiyo pesa ambayo inahonga wa Kenya. 2 questions. One concerning land. You were elected on a joint ticket with President William Ruto on UDA. And in that manifesto there was the issue of industrial parks. Yenye ilikuwa imeanza kujengwa almost every part of the country. In Narok there was the land in Limanet ilikuwa imeanza ku allocated.
what happened, because one, that was in the manifesto of UDA industrial parks. Hiyo ndio maneno mimi tulikosania na William Ruto. Yes. Kwa sababu yale maneno tuliahidi wa Kenya, alipofika pale aligeuka akaanza mambo ya biashara na mambo ya kupora mali ya Wakenya. Na akasahau wa Kenya. Hizo mambo ya industrial parks ilikuwa inaendelea kila pahali. Akasema iwachane naye. Anataka hii maneno ya housing kwa sababu hapo ndio anapata kuuza simiti, anauza chuma, anauza mabati. Hapo ndio anapata pesa yake. Hizi ya industrial park aliona hakuna pesa anapata. Zote zimekuwa ghost projects across Kenya. Na pesa tayari county walitoa 250 million, national government 250 million. Pesa iliwekwa kidogo, hizo industrial parks zimeanza, zote ni ghost projects na hakuna pahali itaenda kwa sababu yeye alitoa macho yake kwa yale mambo ambayo tuliahidi wa Kenya, akaigia mambo ya kupora mali ya nchi ya Kenya. So sio ya Narok peke yake, hakuna industrial park yoyote ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Zote zimekwama, ni ghost projects. On another question concerning the Nyota project, was it the money that you budgeted as UDA ticket when you were elected? Was it in the budget? Because we've seen the government going around pesa ya money Nyota for si the Nyota pesa ya project. serikali, ni mkopo ya World Bank ambayo tutalipa. Na hii mkopo imefanywa nchi mingi sana, Benin, Senegal, kila pahali. Lakini William Ruto anafanya siasa naye. Hii ni pesa ingepatiwa bank, ipatie vijana waende wafanye kazi alafu walipe. Lakini anaitumia kufanya kazi ya siasa. Hii si pesa ya serikali, hii si mpango ya William Ruto, hii ni mpango ya World Bank, ilikuwemo hata kabla hatujaingia kwa serikali. Ni vile tu ameihijack na kuitumia kufanya siasa. Kama sasa nilikuwa naongea na wanahabari leo, anaenda Garissa, anaenda Mandera, anaenda Wajir. Watu ya huko wanasema wewe tuletee maji na chakula. Hiyo maneno ya Nyota, tumia vijana hiyo pesa na mtandao. Unatuletea pesa ya Nyota ya kufanya nini? Na tunakufa hapa na njaa, mfugo inakufa na njaa. Hiyo pesa tumia vijana kwa M-Pesa umalizane na hawa. Kama unataka kuja Mandera na Wajir na Garissa na Isiolo na Marsabit, kuja na malori ya chakula, kuja na maji, kuja na dawa, jua vile mifugo itapata pesa. Anza offtake program, utoe pesa, mnunue hizi ng'ombe mpeleke KMC mchinje, ndio tutapata nafasi ya kufanya restocking kiangazi ikiisha. Lakini Nyota project ni ya World Bank, anaitumia ya siasa kwa sababu anafikiria Wakenya ni wajinga. Hiyo pesa has nothing to do with William Ruto. It has nothing to do with the government of the Republic of Kenya. It's a loan from the World Bank. Your Excellency, why should the government use community land to build affordable houses? Si ndio hiyo mimi nasema sasa. Shida iko sasa. Governor wenu Ole Ntutu, huyu mjumbe pale hiyo, wangesema hapana. Sisi tulichaguliwa na watu ya Narok. Huwezi kuuza community land without public participation. Lazima uongee na community. Lakini hao wote wamewekwa mfuko ya William Ruto, wanakula na yeye. Sasa hawezi uliza yeye swali. So yeye anataka vile anataka, anafanya vile anataka. Hiyo ni community land ambayo ilitolewa na Wamasai long time ago ya mambo ya community. Na kama itakuwa converted kufanya kazi nyingine, lazima Wamasai waulizwe, wazee waketishwe, waulizwe, watoe maoni, wakubali. Kama tungekuwa na viongozi ambaye ni wazalendo, wanapenda watu ya Narok, watu ya Kajiado, wangesema no. Lakini governor huyu, kwanza senator ya Narok sasa, hata amekuwa sycophant ya William Ruto, hata kuliko governor, hata kuliko MPs. Hakuna kitu wanaona mbaya. Kila kitu William Ruto wanasema wanafanya, kwa sababu wanakula kwake, wanakula na yeye. Kwa hivyo watu ya Narok, huyu senator, huyu governor, hao MPs, lazima ujue vile mtakaa. Kwa sababu mashamba yenu inaenda wakicheka na Ruto. Kila kitu yenu imepotea wakicheka na yeye. Hakuna kazi inaendelea. Mabarabara alisema atajenga, iko barabara aliahidi pale. Sasa mimi ndio naulizia hawa, hakuna mtu nauliza swali. Unaona? Hakuna mtu nauliza swali. You know? Alikuja pale. Sasa uone kama hii Aboseli. Alikuja hapa Kajiado, akasema ameana Aboseli shingo upande. Hakutaka. Akaenda nyuma, akatafuta watu, akawatuma kotini msimamishe. Sasa naambia Wamasai ya Kajiado, mimi nimepatia nyinyi Aboseli, shida iko kotini. Na mwenye kuweka kesi kotini ni yeye, na niko na ushahidi. Yeye ndiye ametafuta watu, ametafuta mawakili, amewalipa pesa, amesema kwenda kotini, simamisha hiyo mambo ya Aboseli. Kwa sababu roho yake haikuwa hapo, alikuwa tu nafanya tu kufurahisha watu ya Kajiado kwa sababu ya kutafuta kura. Sasa ukiona pale kama alikuja pale 2025 pale Kajiado, akalaunch barabara ya Taveta kwenda Ilasit.
Taveta ako na shamba na anajenga hoteli hapo. Kwa ile shamba ilikuwa ya Basil Criticals. Upande wa Taveta karibu na hoteli yake lami naendelea. Katika Kajiado kwa Wama hata inchi moja hakuna. Hata nilimwambia kijana hako pale Kajiado South mbunge anaitwa Prashina. Ati anaketi kwa Ruto, ati anangojea hii barabara. Nikamwambia ni uongo. Utangoja ukirudi kwangu hakuna barabara utakuwa imejengwa. Ni mtu muongo. Barabara alitaka ya kwenda kwake ambaye anajenga hoteli. Iko hoteli inajengwa hapo na watu wanaitwa CRBC, hao wa China ambaye wamepewa contract zote. Ile 10% ya Ruto wanamfanyia hoteli pale Taveta. Sasa pande ya Taveta barabara inaendelea. Pande ya Kajiado hakuna kitu inaendelea. Ukiona 2023 alikuja pale akaahidi barabara kutoka Ololunga kwenda Uasongiro kwenda Nalosura kwenda Magadi. Hakuna. Ololunga kwenda Lemek kwenda Mariantanta kwenda Logorian hakuna. Kutoka CIB kwenda Entol kwenda Sankale kwenda Septek kwenda Naivasha Road hakuna. Barabara kutoka Narinkei kwenda Saleita kwenda Sankare kwenda Topoti mpaka Ole Tipis hakuna. Na alikuja tu kwa sababu akaahidi. Ukiona tariki 8 2023 tulikuja na yeye, mimi nilikuweko katika sherehe ya ibada ya shukrani bila tumechaguliwa. Akaahidi watu ya Narok nikiwa hapo kuras 40. Sasa ni mwaka 3 hakuna kitu imekuja. Alafu governor huyu Ledama Olekita anapigia makofi. William Ruto 2 term ni mtu ya maana. Hakuna mtu amesaidia wa Masai tangu independence kama William Ruto. Ni ile maneno yote amesema Narok ni ya uongo. Na senator anampigia makofi. Unajua sasa ndio Wama watajiuliza watakaa namna gani. Ukija hapa, alikuja hapa Rongai. Akasema hapa Rongai, Kiserian na Gong kutakuwa na sewage na maji. Fakta akasema hii itakuwa city. Mwaka 3 imeisha hakuna. Ameenda pale Kitengela, ameambia watu ya Kitengela within 6 months mtapata maji, mtapata sewage, mtapata kila kitu. Hii Kitengela itakuwa ni city ya kimataifa. Mwaka 3 imeisha hakuna na itakuwa. Sasa mimi nauliza saa ile Ole Katoa naambia watu ya Kajiado amedanganya watu ya Gong, watu ya Keserian kutakuwa na maji na sewage. Hakuna. Amedanganya watu ya Kitengela, amedanganya watu ya Isinya ati ya kwamba watapata maji, watapata sewage. Hakuna. Hata hapa Rongai alijaribu kuchukua shamba ya PCA aweke ati affordable housing. Watu ya kanisa wakakataa. Alitaka kuchukua shamba ya kanisa ya PCA yake aweke kiwanja ya private ya kuchezea. Mjumbe ya Kajiado North Ruto kama flower girl. Hiyo maneno ikafanyika. Kama kungekuwa na wajumbe kama Onesmus Ngogoyo kwa shamba anakataa, mambo ingekuwa sawa. Lakini sasa kama wajumbe, governor, senator ni watu ya yesa. Sasa Seki, senator na Ngogoyo namba kwenda. Kama senator you promise the people of Narok form together with William Ruto UDA that you'll reclaim the Mau Forest. The government issued a title D to a resident of Narok town about the Mau Forest. How do you see, did your promise fulfill? Mimi sasa unajua nilitoka. Kwa hivyo ile ahadi zote tuliahidi, tulikosana na William Ruto kwa sababu ya kukeuka ahadi na kuwa mdanganyifu. Kwanza alipoanza kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi na kusema wengine wapigwe risasi kwa Mungu, nikakataa. Mambo ya wizi, ya kupora mali ya watu nikakataa. Mambo ya kunyakua ardhi nikakataa. Mambo ya kubomolea watu manyumba zao bila notice nikakataa. Tukakosana. Na ndio mimi sasa siwezi ulizwa ile ahadi mlifanya kama zitafanyika kwa sababu mimi siko. Mimi tulipitana na tulipitana kwa sababu nilikataa mambo ya uongo na udanganyifu na mambo ya wizi na mambo ya mauaji na mambo ya kusumbua wa Kenya na mambo ya kutumia watu vibaya.
Kwa hivyo hiyo maneno ya title ilitoka, lakini hakuna mtu ameona hiyo title. Unajua title hiyo ingetoka, ijulikane ni eka ngapi, ijulikane boundary iko wapi. Sisi tunashuku ya kwamba shamba ingine hapo amekata mwenyewe, anatoa title ingine anapatia county government, ingine anajiwekea. Lakini hii ni mambo itajulikana wazi tukichukua serikali, kwa sababu tutaangalia hiyo title. Na kama kuna shamba William Ruto na watu yake wamechukua ya Mau Forest, tutaregesha. Lazima tutaregesha kwa KFS. Lazima tutaregesha. Your Excellency, at the moment, when you are in government, you talked of shares, that anybody who was part and parcel of forming the government be given a fair share. For example, at the moment, President William Ruto have appointed a Maasai as the chairperson in the Public Service Commission. He have appointed an ambassador to Copenhagen, Denmark. He have given the Maa community a cabinet secretary, a PS, status control, and several others. You've said that the Maasai will be seated in the government table while sharing the larger cake. What is this very unique and kind of special that your government will give the Maasai community than what Ruto have given them? Kwanza kazi tutafanya ni kuwafanyia kazi. Wacha na mambo ya vio tutawapatia. Kama hii Kajiado tangu zamani wakati ya Kenyatta wamekuwa na cabinet minister hawana. Wakati ya Lloyd Tiptip, wakati ya Saitoti, wakati ya Tobiko, wakati ya Gaiseri, wakati ya ile mzee ya Loitoktok, what was his name? Kuna mzee alikuwa ya Kibaki pale Parapai. Kajiado has always had a cabinet minister. Yeah. That one kwa serikali yangu watapata haki yao. Narok have always had a cabinet minister, watapata haki yao. The Maasai ni watu ambao wamesoma, ni watu waaminifu, ni watu wanafanya kazi. Katika jeshi walifanya kazi na General Gaseri, General Lenges, ni jamii ambayo ni waaminifu kwa nchi yao na ambayo wanapenda kufanya kazi. Na katika mazungumzo yangu na viongozi wa Maa watapata nafasi yao kwa serikali. Lakini sana one ni address historical injustices kwa the Maa community. That we must address is to protect the Mara, kwa sababu ndio lifeline ya Wamasai. Kuprotect Amboseli ni lifeline ya Wamasai, kuhakikisha ya kwamba tumepata maji ya mifugo na ya binadamu, kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza barabara, kuhakikisha tumetafuta soko ya ngozi na soko ya nyama na soko ya maziwa, kuhakikisha ya kwamba tumejenga mashule ya kutosha ya watoto wetu, hasa watoto wa kike. Tumetengeneza boarding schools ndio hao watoto ya Wamasai waende wasome, wapatiwe nafasi wakuwe watu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo na mambo ya afya, kuhakikisha ya kwamba tumejenga mahospitali, health centers, dispensary katika kila village. Ndio Wamaa waishi kama Wakenya wengine na waweze kupata nafasi ya kufurahia matunda ya uhuru, kwa sababu Wamaa ni watu ambaye wako na bidii na ni wafanyikazi. Excellency, as we wind up, because I'm seeing we have about 5 minutes, the issue of SHA, for example, recently in January we saw that 11 billion was lost, in SHA, and you still go to hospitals, there are services that are not paid for by SHA, and yet people are still being deducted from their salaries. When you go to Mashinani, people who are not even paying very little money for SHA are not able to access these services. Yeah, you find expectant mothers, they are told there are services that SHA will not pay for, yet billions of money are being lost in the same system. What do you have to say about that? Ni kitu ya kuhuzunisha sana. Hiyo SHA ilikuwa mambo ya wizi ya pesa. Tungekuwa na ile NHIF ilitaka 800 million iundwe tena irekebishwe ikae sawa sawa. Ikaletwa SHA ikatumia bilioni 104 billion. Hiyo pesa ikaibiwa. Kwa hivyo ilikuwa ni wizi. Okay, hata kama ni wizi, singekuwa inafanya kazi, haifanyi. Aden wale alichukua mafaila akapatia DCI. Sasa ni mwezi 8. Hakuna kitu kimefanyika. Huyu DCI ni mtu ya kijiji yake. Wanajuana, Waswahili wanajuana kwa vilemba. Juzi imetangazwa imeibiwa another 11 billion, hakuna kitu itafanyika. Na hakuna hatua itachukuliwa. Huyu Aden wale na watu yake ndio wanaiba hizi pesa. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba Senator Ole Lekina anasema SHA inafanya kazi. Na Wamasai wanajua haifanyi.
wabunge wa Narok, wa Kajiado, wale wanatembea na William Ruto wanasema inafanya kazi. Ile mtu anasema haifanyi kazi ni Ngogoyo na Seki. Wengine wote wanasema Atisha inafanya kazi. Wanapigia William Ruto makofi ati vile amefanya kazi nzuri, Atisha inafanya kazi. Na Wamasai wote wanajua Shaa ifanye kazi. Hiyo ndio shida ile tuko nayo kubwa. Kama hao wabunge wangependa watu yao, wangefikiria maslahi ya ile watu waliochagua, wakemee William Ruto, wamwambie Shaa ifanye kazi, ingekuwa inafanya. William Ruto ameharibika na anachukua Wakenya kama wafara na wajinga kwa sababu wabunge wanaiba wimbo yake. Hata kama hakuna kazi inaendelea Kenya, wabunge wanamuibia kusema iko sawa sawa. Kama angekuwa na wabunge wanamuita, wanamwambia wewe rais, hii Shaa ifanye kazi, tunataka ifanye kazi, ingefanya. Lakini sasa ameweka wote kwa mfuko. Wote wanamuibia, wanamuabudu kama Mungu. Hawezi muuliza swali. Afadhali wakosane na wananchi waliwachagua kuliko wakosane na William Ruto. Na ndio huyu Ole Seki na Ngogoyo ninawatolea kofia. At least wamerudi pande ya raia. At least hao wanasimama na raia kusema hapana, Shaa haifanyi kazi. Mashule watoto wamekosa kwenda kwa sababu hakuna pesa. Niulize tu kwa heshima. Wakati mlipoanza kampeni ama kuform chama cha DCP, mlikutana na viongozi tofauti kama kiongozi wa wale wako pale Jubilee, wengine ambao walikuwa wanataka kuform chama cha Azimio pale wakiwa kule Western kwa mkutano ambao walifanya. Mikakati yenu ni yapi kama opposition party? Utaenda kama DCP maybe kuface William Samoei Ruto kwa siasa ambayo yuko mbele, ama mnajipanga kama chama zote tofauti ambao kwa upinzani ndio mjue vile mtaungana pamoja? Nimekuambia ndugu yangu ya kwamba kila chama inafanya kivyake, lakini kiti cha urais tutatengeneza muungano wa vyama, coalition of parties for the purposes of the presidential candidate. Hizi vitu zingine mimi kama DCP siingii muungano na mtu mwingine. Mambo ya governor, senator, MP, women rep, MP, MCA, hiyo mimi nitaenda kama DCP. For me and my party, that's what we have decided. Kwa sababu sisi tulipata hasara, tulienda kwa UDA ya Ruto akatufukuza na kutuumiza. Hatuwezi ingia chama ya mtu mwingine. Sisi tutakuwa na chama yetu kwa hizi vitu zingine zote. Lakini kiti cha urais tuko tayari kuwa na muungano. Tusimamishe rais kwa muungano. Tukiwa hapo mheshimiwa, iwapo United Opposition wajapatia watu wako wa Mlima nafasi ya kuwania urais ama naibu rais, utaridhika? Mimi nimesema mara mingi ya kwamba mimi ni mzalendo wa Kenya na mimi napigania kiti cha urais. Lakini tukiongea ionekane ya kwamba sitatoboa kwa sababu hii ama ile, niketishwe chini kwa ile mkataba tutaweka ya kuteua mgombea kiti wa kiti cha urais kwa niaba ya upinzani, na nirithike, nitarudi kwa wafuasi yangu na niseme mimi sikupata umaarufu wa kutosha, tumekubaliana ni fulani na tutaunga mkono. Hatuna shida, sisi tumejitolea. Okay. Mimi na matumaini itakuwa ni mimi na nina uhakika ya kwamba mimi niko na uwezo mkubwa kikura, kimipango, kifedha, kila kitu ya kumtoa William Ruto. Niko na matumaini kubwa sana. Your Excellency, lakini tukiketi pale na wale wenzangu tuketi kwa ile formula tutatengeneza, ionekane ya kwamba sio mimi nitapeperusha bendera, ni mwingine, mimi nitaunga mkono bila masharti. Your Excellency, you are together with President William Ruto in 2022, and you know the processes that you did to get elected and to win the election. Recently, we've seen the United Opposition that they have visited IEBC. You've given them the ultimatums, you've given them the bare minimums. There is something that is attracting our attention in both political divides. One, the president's side is saying they will win in a 3 million margin. Even today, I heard you say you will win by a 70+1%. What do you say about the 3 million margin? And what is this that you know that he doesn't in the 70+1%? Kwanza, William Ruto alishinda kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Ilikuwa 47%. Hiyo kura imeondoka yote, hiyo hana.
Yeye alitegemea kura ya Raila Odinga, aliwachana na mlima. Kikwetu wanasema unawacha 4 ukifuata 8. Aliwacha kula milioni 5 akifuata kula 1.5 ambayo iko msituni. Akaenda kufuata kura ya Raila Odinga. Ile kura ilikuwa ya Raila Odinga, ya Kalonzo ilikuwa hapo 2 milioni imeondoka. Ya Wakisii ilikuwa hapo imeondoka na Matiang'i. Ya Western imekuwa hapo imeondoka na Natembeya. Ile imebaki ni ya Wajaluo. Hii ya Wajaluo iko mara mbili. Iko mrengo ya kina Babu Wino na iko wakina Wanga na Oburu ndio wamebaki na William Ruto. Yeye amebaki na kula ya Wakalenjin na Wajaluo nusu. Hakuna kura ingine yako nayo Kenya. Yeye ni kuongea tu, anaongea au tutashinda na 3 million. Politics is a game of numbers. Na mtu asikwambie ni hesabu. Kura zake ziko wapi? Hii ya Mlima alipata 3.7 million votes. Hakuna. Okay? Ile age replace naye ni ya Raila alipata 6 million. 6.9. Kwa hiyo ya Raila, ya Kalonzo imeondoka. Ya Wakisii imeondoka. Ya Waluya imeondoka. Ya Pwani imekatika. Amebaki na kura gani? So, lakini mwanasiasa lazima apatie watu yake hope. Oh, tutashinda na 3 million. Oh, tutashinda na nini? Hiyo lazima. Lakini ukimuona amejaa wasiwasi siku hizi, ako kwa Jaluo hatoki hapo. Hao watu ya Nyanza walikuwa na kura 2.1 million. Wakapiga 1.4. 700 hawakupiga. Kama wangepiga Raila angekuwa president. Kama hakupigia Raila watu 1700 ni William Ruto watatoka kupigia. Tena hiyo kura imegawanyika almost more than half. Unaona? Na ndio ana shida hapo. Yeye aliwacha kura 5 million. Akaenda kutafuta 1.4. Na hiyo 1.4 imepotea. Sasa he is not sure what it is. Unaona ODM imesabaratika. Because sasa iko mlengo hii, iko mlengo hii, iko mlengo hii. Sasa hapo hakuna kura ya kutegemea. Na mtu asikudanganye ati rais hawezi shindwa. Tumeona nchi mingi, Botswana, wapi, Malawi. It will happen in Kenya. Na politics is a game of numbers. Your Excellency, in politics, there are no permanent enemies or friends. Yes. For instance, if the president extends an olive branch and invites you to work with him again, will you mind working with him again? To kill people, to tear gas women and children in church, to bribe people in State House, to steal money meant for patients in Kenyatta National Hospital for campaign? No, I will not be available. Okay, Your Excellency, as we nearly come to the end of this interview, there was a research that was done in Kenya as we came to the close of 2025. And there were 3 major problems for Kenyans. 1 is unemployment, 2, corruption, and 3, the high cost of living. How will you address it when you form government? 1, corruption is political goodwill. Corruption in Kenya imeenea because Ruto is leading from the front. Nimeona magavana wakilalamika ati maseneta wanaitisha pesa. Wanaitisha kwa sababu hata hao ni wezi. Naona. Sasa hao wameibia raia na hao maseneta wanataka kuibia magavana. They are the same people. Rais ndiye ameonesha maneno ya hongo. He is the one who has taught people. Yeye ndiye alihonga maseneta na honga ma-MP. Uliona hata siku moja akilalamika, akiuliza wabunge kama pesa hongo ilichukuliwa na mbunge kama ilifika. You know? So corruption itaisha tukibadilisha president. Because the fish rots from the head. Once tumeweka rais hataki ufisadi, itaenda chini. Namba 2, mambo ya unemployment itakuwa ni mambo ya manufacturing na agro-processing. Lazima tufikirie vile tutafungua mafactory ndio hao vijana wetu wapate kazi. Lazima tufikirie vile tutapata irrigation ndio vijana pia waingie mambo ya agribusiness. Lazima tufikirie vile tutaanzisha tanneries vijana wapate kazi huko ya kuprocess ngozi. We must have to create manufacturing and agro-processing as a very important intervention. Hii ya kujenga manyumba that cannot create employment. Yeah? So hiyo tutafanya. Mambo ya cost of living again ni kufanya taxation in a rational way. You don't kill the goose that lays a golden egg. Sasa ukitax watu 40%, you kill them completely because they don't have purchasing power. Now you see we are taxing people to fund largesse and opulence. Umeona huyu mtu Kindiki ndege na nini karibu 400 million ya kutembea na pesa akihonga watu.
there's a lot of wastage of public funds. We need to collect money to build roads, to build schools, to give water, to create sanitation. So tukiwacha mambo ya wastage, hii pesa yote mtu anachukua anaweka kwa siasa ndio ikienda kulipa pesa ya capitation. So that is what will bring the cost of living down by not overtaxing people, just taxing them enough to fund community projects, to fund services. But you see, we are taxing people, mambo ya housing. Hii housing is a private sector initiative. Governments don't build houses. That's not work of government. Kazi ya serikali is to provide services, roads, water, electricity, sewage, drainage, provision of security, health and education. Hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali sio kujenga come to Masailand over the weekend because we want to, according to the production, we want to come to the end of the interview. As we prepare to come to Narok and Samblai, what is your message to Masailand? Well, I first want to come to Narok because farmers wamenipigia huko Melili. Wameniambia viazi yao inaharibikia kwa shamba every year. Nataka nikuje kwa hiyo barabara nione na macho so that I come and give a firm commitment. Na niahidi watu ya Melili na watu ya Narok North ya kwamba nikipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya nitawajengea hiyo barabara kwa sababu ni wakulima hodari. Chakula tunakula Nairobi na Mombasa inatoka Melili. I want to come by road ndio nione. Number 2, nataka kuja kuongea na wamama. Nataka kuja kutengeneza urafiki. Nataka kuja kushuhudia na kufurahia utamaduni wa wamama. Nataka kuja kukula na hawa. Nataka kuja kucheza na kuimba nyimbo zao. Nataka kuja kueneza urafiki wetu. Pia nataka kuja kuambia chama cha DCP ni chama yao na nataka waingie na niwaambie kwa nini. Nataka pia nikuje kuongea na hao, niwaambie yale nitafanya tukiunda serikali na kuomba waniunge mkono. Na zaidi kuwabebeleza na kuwaomba kwa heshima watafute viongozi wazuri wazalendo ambaye watawafanyia kazi, sio hawa ya kwenda kuibia William Ruto na kukua praise and worship na kuwawachilia na kuachilia Ruto aibe mashamba yao, aharibu Masaini na kazi yote isimame na waulizi swali. That is why nataka kuja ni engage watu wetu. What's the position of the youth, especially Maland, in your party or your... No, niko chama yangu vijana ndio wengi. Unajua mimi ni baba wa Gen Z. Hata William Ruto alikuwa anasema ati mimi ndio nilikuwa nimeleta Gen Z wampindue, na ni uongo. Mimi vile nilifanya ni kuwatetea. Siku walitekwa nyara na kupigwa risasi, nikasema ni watoto wangu, na kutoka siku hiyo wakanipenda. Niko na mpango wa vijana na mimi nataka vijana tuunde serikali pamoja. Sitaki kuambia nitawafanyia hii ama ile. Nataka tukuje tufanye pamoja. Nataka niwalete kwa serikali tukue pamoja. Na mimi nimeambia vijana hizi viti za MCAs wapiganie zote, na wale wataweza za wabunge wapiganie. Wasiambiwe na mtu ati hao ni viongozi wa kesho. Hapa katika vijana wamesoma, graduate ni wengi sana. Tafadhali vijana, hizi viti mpiganie, muende mjitetee kwa mama zenu na baba zenu, mpewe nafasi ya uongozi. Mkuje tuongoze Kenya pamoja, turekebishe Kenya pamoja. Msikuwe watu ya kulalamika mkiwa kwa trading center. Mchukue nafasi ya uongozi, nyinyi mmesoma, mnaelewa mambo mingi. Mkuje pia mnisaidie kuongoza taifa la Jamhuri ya Kenya na kupindua Kenya na kuibadilisha na kutafutia watu vile wataishi kwa maisha ya hali ya juu. Na mimi najua vijana wakikubali kupigania nyafadhi za uongozi, tutafanya kazi pamoja, tutatembea pamoja. Mheshimiwa, tumeshukuru sana. Mimi ni Samson Olekewa kutoka Radio ya Mayan FM. Mwenzangu ni Rispa Nanai kutoka Mayan FM. Na Yolo Live kutoka mtandao na Yolo Live. Olesopia kutoka Osana FM. Tuko na Radio Paran FM. Tuko na wenzangu kutoka Kameme TV na K24. Asante. Tumeshukuru sana kwa kutukaribisha. Thank you. We are very glad to be here. Thank you so much, sir. Hata mimi nimeshukuru sana kuongea nani na kuongea na wama na kunipatia nafasi kuongelesha mashemeji yangu. Lakini nasikia watu wanakuita Ole Kasi, hii jina umetoa wapi? Mimi ni historia yangu. Misisi yangu iko hapa Kajiado Central. Hapo mimi naitwa Ole Kasi. Familia yetu iko hapa. Tutakuja kuongea pole pole. Thank you so much. Thank you very much. Tutengeneze serikali pamoja. Wacha kwanza tuunde serikali pamoja. Saa ile nimefanya kazi kwa wama. Tutakuja kuongea tuelewane vizuri. Thank you so much. Asante.